amore sulla pari. Ni ugomvi ambao ilitokea katika enzi ya mababu na mababu yetu. Amani itapatikana wapi? Sara. Unaweza jitaka kwenda ngoma bila kunitulisha mimi? Ngoma lazima nihudhurie. Kwa nini usikie Malkia alivyosema kwamba inafaa tuhudhurie ngoma hii? Aha, hayo ni maneno yako na mimi sitafurahia kabisa. Wewe yangu, lakini lazima niende. Wewe mwanamke. Kila binti anatamani kuolewa katika kijiji kingine. Na kila ile kijiji anatamani pia mwanaume kuoa kwa hiyo kijiji kingine. Na kama ilivyo desturi yetu, ngoma itapigwa na kuchezwa. Sawa Malkia. Bora unaruhusu binti yako katika ufalme wangu. Unaruhusa gani katika binti yangu? Wewe mwanamke wewe, unajua kamina na desturi hairuhusu hiyo. Mila na desturi ipi? Usinijaribu. Tukomane. Tukutu. Tukomane.